Mkristo anapata nguvu kwenye kufunga na kuomba. Zaidi ya hapo, una matunguli. Kuna majini yenyewe ni majini ya ibada. Akiwekewa mtu ndani anakuwa na agano la pete. Ndio wale wanatoka shangali mtume au nabii na bonge la pete. Bonge la pete. Unaona, mtu anakuwa na lipete hivi, ni kubwa. Anasema tu receive. Hataji jina la Yesu kwa sababu jina la Yesu linaharibu nguvu zote za giza. Unakuta mtu mtumishi wa Mungu lipete kubwa la nini? Au sasa nyingine unakuta akianza kuombea watu anajiosha mavidole hivi, receive, pokea, pokea. Na wanakuwa tu I receive. Unajua maana yake? Unapokea vitu ambavyo hata uvielewi. Ndio maana unafunguliwa kwenye shida hii, inaanza shida hii. Amen. Maandiko yanasema watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makubwa. Watu wakimjua Mungu wanakuwa hodari, wanatenda mambo makubwa. Kwa hiyo sio vizuri ukiwa mcha Mungu kukosa ibada. Upo tu. Unashangaa mkianza kukwambia sina nguvu, siwezi kutoka, siwezi kutembea, ila akisikia rafiki yake ana harusi, anapata nguvu anaenda. Akisikia rafiki yake anaumwa, anapata nguvu anaenda. Ila yeye nguvu zake zinamuishia kuja ibadani. Ndio nguvu zake zinamuishia. Ikiwa saa ya kwenda kumwabudu Mungu ndio nafasi anakosa. Ila mambo mengine nafasi inapatikana. Muogopeni Mungu. Mimi nawafundisha, nitawaambia kweli daima siku zote. Muogopeni Mungu. Mimi ndio maana siwezi kuwa na watu wengi. Wakija kabisa wakawa wengi wakakaa, basi ujue hao ni wa Mungu kabisa. Lakini wale ambao wana nia mbili, wanataka heshima, Mungu ashuke chini wao wapande juu, wanakimbiaga wanaondoka. Kwa sababu kila siku nikihubiri watora na waseme. Lakini mimi kazi yangu ni kukusaidia umjue Mungu. Amina, amina. Sio haki. Niambie, nani aliwahi kukosa kwenye kikundi? Si wanawake mna vikundi huko. Nani aliwahi kukosa kwenye kikundi? Hata siku moja ya ratiba ya kikundi. Ukasema leo nauma, mwenyekiti naomba ruhusa. Hata kama anauma atajikongoja aende kwenye kikundi. Hata kama anauma atajikongoja apeleke Isa. Kwa sababu Isa ni kama sadaka unayojitunzia kule, ili baadaye uikusanye kiwa nyingi. Watu wakosi Isa ya kupeleka, ila wanakosa sadaka ya kuleta kanisa.